Sasa leo nimeleta Mama Jimmy kwa outing, at least tukule, to spend time bila watoto. Unajua saa zingine ni mzuri kukaa tu na mchumba wako, at least mnakaa nyinyi wawili. Sasa niletee outing, tuko Popeyes, tumekuja kukula kuku, lakini nimeona tunaweza fanya part 3 ya life story, si ndio? Mama Jimmy, utaombea chakula. God bless food before eating. In Jesus' name I pray. Amen. So tuendelee. So Mama Jimmy, hebu eleza kidogo. Nafikiri mahali penye tulikuwa tumefika ni kwa jinsi tulivyopata watoto, si ndio? Sasa hiyo ndio story ya leo. So wewe ndio kwanza. Sasa mimi nikioleka kwa Baba Jimmy, nilioleka October, November, December, nikashika pregnant ya kwanza. Hiyo mimba ilinitesa sana, nikagonjeka, nikakuwa na mashida. Hivyo nikaumia sana, nilikuwa na mimia mpaka unaona tu kweli umefika mwisho juu mimba inakusumbua, na unajua mama akiwa na mimba unachanganyikiwa zaidi. Sasa ilinisumbua zaidi. Yeye alikuwa hata kukula ni ngumu. Akikula anatapika mpaka anakataa kukula. Sasa hata alikonda, si ndio? Tena sijui alianza tu kutaka machakula tu, yani ya vituko. Anataka morere, ulitaka mapuondi, siku nyingine ulitaka kiberia ni haikukarangwa, si ndio? Hebu eleza hizo machakula. Sasa ilifika mahali hata nilikuwa naenda, kuna soko inaitwa, hapana, ilikuwa kwa mimba ya Jimmy. Nilikuwa napika, nakimbia na nuo omena, napika omena, na hiyo omena sitaki ikuwe na mafuta, ikuwe na kitunguu, ikuwe na nyanya. Naweka tu maji, naweka chumvi, alafu nataka nikule na hivyo na ugali. Alafu nataka omena mingi. Alafu nakumbuka ilikuwa njugu. Ilikuwa nikipika njugu, nikikaranga njugu, siwezi pika ndani ya sufuria. Nataka tu binika ndani ya binika. Kweli hiyo mimba ilikuwa confused sana. Yeah, so hiyo mimba ndio ilikuwa ya kwanza, lakini nafikiri ilikuwa miezi 5, si ndio? Nilikaa na hiyo mimba mpaka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 na nikapata miscarriage. Mwezi wa 4 na hiyo mimba. Yeah, so mambo ikawa hivyo. Mambo yote Mungu ndiye anajua. Juu ilikuwa kitu ya tuseme kitu ngumu sana, haikuwa rahisi kwangu, kwa Mama Jimmy, sana kwa Mama Jimmy. Haikuwa kitu mzuri, haikuwa kitu rahisi, lakini Mungu ndiye anajua yote. Unajua alikuwa ameteseka kubeba hiyo mimba karibu miezi 5. Akuli, anatapika, akikula anatapika nini. Mwishowe sasa mimba inatoka. Imagine hata ujue umebeba nini. Ni mara yako ya kwanza. Umeteseka kama miezi 5. Hakuna ni kukula ni shida. Saa zingine unaishi tu ukuli, au unataka tu maji, kukula ni shida, unataka tu uji. Ugali unataka tu ya muhogo na omena yenye haina mafuta, haina kitu yoyote, na maji na chumvi. Alafu ikafika mwezi wa 4 sasa ndio inatoka tena, umengoja, umeteseka, hiyo yote hakuna. Lakini yote tulishukuru Mungu, iliisha. Iliisha. Tunaachia Mungu. Unajua kuna wengine wakipata mambo kama hiyo wanakuja kumuonea Mungu vibaya, wanakuja kumchukia Mungu. Na sisi inafaa, uzuri sisi tunaelewa, tena ni mzuri watu waelewe. Mungu si mwenye anataka hayo mabaya yote. Hii yote ilikuja kupitia kwa shetani. So adui yetu si Mungu, adui yetu tena si wanadamu. Juu saa zingine wanadamu ndio wanatukosea. Lakini tuseme hao wanakosa ndio, na watahukumiwa kwa dhambi zao, kwa makosa zao wasipotubu. Lakini adui tu yetu wa ukweli, adui wetu ni shetani na mapepo. Hao ndio maadui zetu. Adui yetu si Mungu. So hatuwezi kuonea Mungu vibaya, tunaachia Mungu. Yeye ndiye anajua yote. Kwa sababu natumai ilitusaidia mahali kwa maisha yetu tukue strong, tusimame imara kwa imani yetu, ama namna gani? Na hapo ndio ilinifunza kuwa strong sana. Juu baada hapa nikishika mimba ya Jimmy tena, imagine umeoleka October, unapata mimba December, inatoka miscarriage inatoka April,
alafu unapumzika tu tena mwezi mmoja, kama ilikuwa Mei, alafu Mei, alafu June tena nikashika mimba sasa ya Jimmy, huyu Jimmy mwenyewe. Nasikia nikashika ya Jimmy, mama Jimmy. So na hiyo kukuja sasa hiyo ya Jimmy nayo ilinitesa. Hiyo sasa nilikuwa nataka kwanza ile nyingine, kwanza hata ni sawa, ile nyingine kwa na tu miwa zinajaa kwa kona kwa gunia tu, nataka nikule. Hii ya Jimmy nayo sasa ilikuwa mahali iko soko inaitwa Kiminini. Ilikuwa mahali kila wakati naenda, ni kama 5 km. Nilikuwa naendanga huko Gideru. Nilikuwa naenda kukula Gideru huko kila wakati. Nilikuwa nimejiandikisha tu kwa wiki mara 2 naenda Kimini kukula Gideru. Na hiyo mimba ilikuwa hiyo miezi za kwanza hizo zinakuanga za 3. Kwa nini anasema first trimester, kwa nini yangu akanicheka? Kwa nini wanasema aje? Ni hivyo tu, si first trimester. Hiyo ya kwanza hiyo miezi 3 niliumia. Niliona tu sasa mimi kuisha mimi nimeenda. Lakini nikafika mahali kajipea nguvu, nikakumbuka yenye watu walikuwa wananiambia ati mimi damu ya baba Jimmy ielewani na baba Jimmy, ati sijui damu yangu na mzungu ni kama ielewani. Sasa mimi kuzaa itakuwa shida. Sijui ungejaribu uende kwa watu, utafute watu wasaidizi huko nje, uende hata utafute madawa ukunywe, sijui oshe. Walisema kwa mganga ama wako haikwambia hivyo? Waniambia niende tu kwa watu wa miti shamba nini. Lakini mimi nashangaa, kwetu tumelelewa, hatujawahi fanya, hata tujui vitu kama miti shamba, hatujui kitu yoyote. Sasa hata sijui nini ndaanza aje, lakini nilikuwa naomba Mungu nipe nguvu. Juu wanadamu wameongea vitu mingi, nilikuwa naambia Mungu, sasa ni mimi tu na wewe peke yangu, nimebaki na wewe. Sitaki kuona yenye wanadamu wamesema, nataka unisimamishe na nataka uaibishe wanadamu. Sasa nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa natapika hiyo mimba ya kwanza ya Jimmy. Sasa hiyo nilishika hiyo miezi ya 3 ya kwanza, nilikuwa natapika nikimaliza tu na nakaa chini na nyosha miguu naambia Mungu, sasa Mungu ni mimi na wewe. Silifika mahali hata ulikuwa una nguvu ya kuamka, natambaa tu chini na magoti juu sasa ni kubaya. Imagine mimba ya kwanza imetoka, sasa hii ya pili unasema tu Mungu nipe mtoto, nataka mtoto. Huyu mtoto nape huyu mtoto. Sasa nilikuwa naomba nakaa tu kwa room, nikimaliza naenda nakaa kwa kitanda naanza kuomba Mungu nisaidie nipe nguvu. Haya, ilikuwa sasa ilikuwa mwezi wa 8 2018, baba Jimmy alienda Homa Bay. Alikuwa ameenda, sijui ilikuwa harusi ama ilikuwa nini ya mtu. Nafikiri ilikuwa harusi ya mzungu. Baba Jimmy akaenda Homa Bay. Walienda ilikuwa tarehe sijui 10 na ngapi na 18. Yaani hiyo tarehe nashikanga sana juu hiyo ndio siku niliona tu kila kitu nilikuwa na wasiwasi wakati. Mama Mungu wangu kweli, mama ni mzuri, aendelee kubarikiwa na Mungu aendelee kumpa nguvu. Ubaya hata mimi siongei hata. Ani sitaki kuongea sana juu ya mama Mungu wangu. Saa zingine na feel tu kweli hata sijui hata nashindwa ndamfanyia nini. Saa zingine imagine ilikuwa atachemsha kuku, alete nini, yani ajaribu njia zake zote. Naonja hakuna kukula. Unasikia tu ni kama ule mtu na alikuwa anakupikia. Kuna chai ulipenda, ulitakanga sijui saidie tu. Asubuhi alikuwa analeta mapema. Ilikuwa ginger ama? Nafikiri na alikuwa anaweka ndimu sijui nini. Kuna chai tu fulani. Sijui ni tangawizi ama ndimu ama nini. Kuna vitu tu fulani alikuwa anaundia mama Jimmy chai kila siku. Chai inaletwa kujaribu kusaidia tumbo na mama Jimmy. Ndio maana stakingi watu wanasema ati hiyo familia itakutesa, itafanya nini. Stakingi juu mimi mwenyewe nawajua. Juu hajawahi choka na mimi, nikipitia yote walinipokea. Imagine umeoleka hata hujakaa nao mwaka. Unapitia mengi, wanaona vituko yako, hata kama ni wengine wangechoka na wewe, lakini hao walinipenda. Juu wako unajua kitu ya maana ni kuoleka familia yenye iko ndani ya Kristo. Haijali kitu muhimu sana. Haijali, yani hiyo ndio maana zaidi, hiyo ndio nimejifunza. Okay, ndio watu wenye wanapenda Mungu. Alafu elezako juu ya dawa. Unajua kuna dawa yenye mjamzito inafaa meze, na mama Jimmy wakati alikuwa mjamzito hakukuwa anataka kumeza dawa. Tena hakutaka kukula, hakutaka kukunywa maji.
So ilibidi tu mimi nimlazimishe tu karibu kila wakati. Meza dawa. Kwanza akikuwa mgonjwa ni kazi ngumu kwangu. Sasa ndio ilikuwa kazi ngumu sana. Hiyo sasa ndio ilikuwa nasikianga mbaya sana kwangu. Ulikuwa nasikia vibaya kwangu. But nilikuwa nakusaidia kwa sababu ulikuwa uwezi meza wewe mwenyewe. Hata nikwambie nini, ilikuwa tu lazima nimwambie tu meza dawa ukule. Nilikuwa namlazimisha tu kwa sababu unajua mtu asipokunywa maji atakuwa dehydrated, mwili haitakuwa sawa, itakuwa ina afya inakuwa shida. So nilikuwa namlazimisha tu akule, akunywe, ameze dawa. So lakini baadaye saa hii ukiangalia nilikuwa nimekusaidia hata kama ulinisikilia vibaya. Unajua saa zingine unajua mtu anaweza fikiria tu mtu kichwa imeenda ni ndio nakwambia nilioleka kwa familia yenye wananielewa. Unajua ukiwa Mkristo utaelewa shida za mtu zote na weakness. Haya kukuja sasa kwa mambo ya kujifungua. Tunaona masaa iko na minutes inasonga. Kuja kujifungua. Tarehe sasa 18 ndio nilitapika zaidi, mama mkwe yake akijaribu kila kitu. Hata ulikuwa na wasiwasi sana huko kwa nini? Kwa huko Homa Bay. Josi ilikuwa mbaya zaidi. Bado naeleza hapo hapo ndio ilikuwa mbaya zaidi. Sasa ilikuwa tarehe. Nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa niko mbali, siwezi kuja nyumbani haraka. Nasikia naambiwa tu mama Chimia hata kuamuka hawezi, anatambaa chini, sijui nini. Nilikuwa na wasiwasi. Sasa hiyo siku hiyo tarehe 18 hiyo nilikaa tu kwa kitanda nikaomba Mungu, sasa mimi na wewe simama na mimi nataka huu mtoto. Na hapo tu hiyo tu tarehe 18 ndio kila kitu ilianza kuchange. Sikuwa nakuwa mbaya zaidi, nilikuwa ninatapika tu sawa hiyo morning sickness ya asubuhi, lakini maisha iliendelea tu, iliendelea kutapika, haikuwa mbaya zaidi, nikaendelea mpaka nikafika sasa ilikuwa mawiki za mwisho karibu na za kukula tena ikakuwa mashida. Hata sikujua naenda kuzaa. Sasa siku ya mwisho nikatamani ugali ya muhogo na samaki. Na kuna jirani yetu alikuwa rafiki yetu. Akapika tu ugali kubwa na mayai na samaki. Hata baba Jimmy alikuwa hakuji. Ni shida. Juena anakuwa na wasiwasi tu na mimi, yani hana amani. Inabidi saa zingine anachukua tu mahindi, tuliweka tu mahindi. Nilikuwa sasa napenda mahindi ya kuchoma hii. Unapata baba Jimmy amechukua mahindi niliweka ilikauka huko kwa store imeharibika, na unapata tu anaweka kwa maji juu ya njaa. Hakuna. Ama mayai boy. Sasa sitaki kukupea kazi, si ndio? Joana nihurumia. Na tunafikiri hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuosha vyombo. Tena mpaka saa hii umeosha kweli. Ndio shangako saa zingine. Umeosha tena mara moja. Sipendi kuosha vyombo hiyo. Umeosha mara 2 tangu tuoane. Sasa baada ya hapo ikafika kuzaa. Sasa siku ya kuzaa sasa venye huyo rafiki yetu alitupigia ugali. Baba Jimmy naye alikula kubwa. Baba Jimmy hapendi samaki. Hata hapendi kabisa, lakini hiyo siku alikula samaki. Tulikula ugali. Tukamaliza nikashiba, nikasema haki Mungu, tangu nishike hii mimba leo tu ndio nimekula vizuri. Kumaliza tu hivyo hata 10 minutes kuisha. Hiyo ugali nitapika sijui mara 7 ndio kaamua kunipeleka hospitali. Kufika hospitali. Acha niseme hospitali. Kufika hospitali tulienda atukupima malaria. Sikuwa naenda kuzaa, tulienda kupima malaria. Tena tulienda late, ilifaa karibu wafunge lab. Tulienda wakapima, kupata niko na malaria kidogo. Kwenda kwa chonga ambaye baba Jimmy naona mimi ni kama siko sawa. Nikaanza kuumwa hapo na hapo tu, siku expect kama ninaenda kuzaa. Sikutarajia yani. Baba Jimmy akaamua acha akimbie nyumbani, alete vitu, mimi nikabaki sasa huko. Mimi mwenyewe nazunguka tu kwa tangi kwa hapo hospitali, naenda nikirudi. Baada ya hapo kuna rafiki yangu alikuja kukaa na mimi hospitali tena mwingine. Baada ya hapo baba Jimmy akakuja na mizigo na huyo rafiki yangu, hivyo kaumwa. Ilianza saa 1 jioni nikazaa saa 4 ya mchana. Yaani hiyo hours zote iliumwa tu yote. Kwanza walimpea dawa ya kuharakisha tu, ilikuwa mtoto akuje haraka. Baada ya hapo kumbuka nilikuwa nakusugua tu mgongo, ulikuwa nalia tu mgongo inakuuma. Kusugua tu mgongo, nilikuwa nakuhurumia.
Baada ya hapo nilikuwa ni vile mtoto analia, ni mtoto, acha nione ni mtoto. Songe mbele. So kujifungua vizuri basi. Lakini kujifungua naye nilijifungua vizuri kabisa. Vizuri. Ni kuumwa tu na kuteseka na mimba, ni hiyo tu. Lakini kama na hiyo nikazaa, tukaenda nyumbani, maisha ikaendelea. Mama mkwe sasa. Nataka ueleze hiyo. Wewe huyo mama hata sijui, yani Mungu aendelee kumbariki na bariki na familia yake na bariki mpaka na watoto wake. Na hata watoto wake penye wanaoleka na wenye wanaoa wapate wazee wazuri kama penye mimi nilipata hiyo familia. Mungu ambariki zaidi, abariki hiyo familia. Sijui naseme nini, lakini nashukuru tu Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu alikuwa asubuhi mapema, ameshapika hizi cupcake ya oven, ameleta kwa meza. Unaona kunona tu, mimi ndio ninaone tu. Mimi hata sikuwaijua ndani. Yeye alikuwa ananilisha vizuri asubuhi mapema. Alafu unaonanga hiyo thermos hiyo analeta kubwa, hiyo vikombe 12 full imejaa mapema. Kwanza hata siende alikuoshea manguo. Mpaka imagine vitu yote tu ya damu, kila kitu alikuwa anaosha vitu yako. Mama yangu ndiye alikuwa anamuoshea venye alijifungua. Mama yangu ndiye alimuoshea hizo manguo nini yenye ilikuwa chafu na damu nini. Mama yangu ndiye alimuoshea. Mama yangu ndiye alikuwa anampikia, kusaidia. Nikijaribu kumkataza anakataza. Anasema leta tu nitaosha. Hata dadangu alikuja lakini yeye hakuosha. Yeye mwenyewe alikuwa anakuja tu anachagua, yeye anaziosha. Yeye anakupenda. Mama yangu anapenda Mama Chilisi sana. Acha Mungu ambariki. Mawazo ya wanadamu ni tofauti. Vile Mungu anajua kila kitu na anajua roho ya mtu. Sipendi watu waongee juu ya familia. Hiyo familia watanitesa nini, juu nawajua wananipenda sana na mimi nawapenda nao zaidi. Nashukuru Mungu kunipeleka kwa hiyo familia. Mungu ana makusudi na kila kitu. Basi. Watu hawezi jua penye tumetoka na hiyo familia. Tumejuana muda sana. Hata si tangu 2013 ndugu yangu alianza popote kweli. Sasa kukuja kwa Cynthia. Cynthia hata hiyo mimba ilikusumbua kweli? Cynthia ilikuwa sawa. Huyo ilikuwa tu kutabika hiyo kawaida ya morning sickness. Lakini kando na hiyo nilikuwa tu sawa na Cynthia. Sasa hivyo ndio Mungu alitubariki na watoto. Ndio ilikuwa changamoto, ilikuwa mambo mingi magumu, lakini Mungu anajua yote. Tunamwachia yeye. Lakini kitu muhimu venye Mama Chimia ameeleza, ni mzuri kukuwa na watu wenye wako ndani mwa Kristo, ndani mwa Mungu. Maana tuseme hiyo kitu venye familia, at least tulikuwa karibu na watu wa Mungu ili kusaidia ama. Sana. Unajua familia nyingine wakiona unateseka hivyo hawezi kuhurumia. Anaanza kuambia vitu mingi mpaka unapata mtu ana give up na maisha, anaamua hata kujiua. Juu anaona apendwi, amewachwa. Lakini hao walikuwa wananitia moyo sana. Kwanza mama Mungu alikuwa anakuja ananipea basi, ananisomea vitabu. Baba Mungu atakuja aniombee. Kwanza unajua wengine unasikia tu Mama Mungu ndiye amefukuza tu bibi ya kijana ati wewe lete bibi mwingine. Tapia mbaya hiyo. Sasa mimi nawajua sana, nawapenda sana, wamenisaidia kwa shida zangu zote. Mpaka nimesimama, wameniweka kwa neno la Mungu. Basi. So, metosha kwa leo. Pengine tuone kama tutaendelea kutoa part nyingine siku nyingine. Lakini kwa leo ni hiyo. Tumeshukuru sana. Naomba msubscribe, naomba comment, share hizi video. Tunashukuru. Bye.